Naam, katikati ya jiji la Dar es Salaam leo siku ya Jumatano tarehe 10. Hali ya mafuta bado ni tete, ingawa kampuni zilizoacha kuuza mafuta sasa hivi nafanya hivyo. Isipokuwa sasa hivi foleni ni kubwa sana. Unaweza kuona watu wanabeba mafuta na foleni ndio ndefu ndefu kweli kweli. Hapa ni katika kituo cha Gapo, yupo katikati ya jiji, na hii ndio foleni, bila kujali hii ni gari ya serikali au sasa hivi umeme ulikuwa umekufa. Huku njoo.